Karibuni sana katika somo letu la Kiswahili. Leo tutajadili isimu jamii. Karibuni sana walimu wenzangu na vile vile wanafunzi. Leo tutajadili isimu jamii na tutaangalia maana ya isimu na tutaangalia maana ya jamii. Baada hapo tutaangalia sasa istilahi na vile vile na sajili katika isimu jamii. Karibuni. Isimu, lazima tujue isimu ni nini. Isimu ni uchunguzi wa lugha kisayansi. Lugha pia inachunguzwa kisayansi. Na wanaochunguza lugha kisayansi wanaitwa wanaisimu. Kwa hivyo isimu ni uchunguzi wa lugha kisayansi. Na jamii, jamii kama tunavyojua, ni kundi fulani la watu wenye uhusiano fulani. Kwa hivyo ukichanganya isimu na jamii utapata isimu jamii. Kwa hivyo utasema isimu jamii ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha, baina ya lugha na jamii. Vipi jamii wanaitumia lugha katika ile madhara? Na isimu jamii imetokana tu na matawi ya isimu. Tunapata tu kuna matawi, isimu jamii, isimu historia, isimu fafanuzi, isimu linganishi. Ni matawi tu, ni moja ya matawi katika isimu. Tunapata isimu jamii. Tuna haya matawi mingine tutasoma baadaye mkiwa university. Kwa hivyo tutaangalia tu isimu jamii, tuangalie istilahi na tuangalie pia sajili. Tumetoka kuelezea maana ya isimu jamii, sasa tunaangalia istilahi za isimu jamii. Na tunaelezea kila istilahi hapa unapoiona. Kuna istilahi maana ya lugha. Lugha ni nini? Utaona kuwa ni swali rahisi, lakini mtu anaweza kushindwa lugha, maana ya lugha ni nini? Ni mfumo wa sauti unaochangia kwa mawasiliano. Hatuwezi ishi pamoja bila kuwa na lugha moja ili tuelewane. Msimbo huwa ni lugha ibuka ya kupanga ili kuficha maana. Diglosia vile vile ni hali ya kuwa na lugha mbili tofauti katika taifa. Kwa mfano kama taifa la Kenya tuna lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa, na pia vile vile tuna lugha nyingine ya Kiingereza kama lugha rasmi. Tunakuwa tuna lugha mbili, na kila lugha iko na majukumu yake. Kama lugha ya Kiswahili lugha ya taifa, na lugha ya Kiingereza ni lugha rasmi inayotumiwa katika sehemu mbalimbali. Poliglosia ni kama diglosia. Hii ni hali ya kuwa na lugha mbili tofauti. Poliglosia ni hali ya kuwa na lugha tatu tofauti katika taifa. Labda uko na lugha tatu na kila lugha iko na majukumu yake. Lahaja ni vijilugha ambavyo huzalishwa kutoka katika lugha kuu. Kwa mfano kama lugha ya Kiswahili, tunaona kuwa kuna lahaja nyingi ya lugha ya Kiswahili, ikiwemo Kiamu, Kiunguja, Kimvita, Kimtang'ata na lahaja zingine. Na Kiswahili kimesanifishwa kutokana na lugha ya lahaja ya Kiunguja. Lafudhi kwa Kiingereza tunasema ni accent ya mtu, lafudhi ya mtu. Kwa hivyo ni matamshi ya mzungumzaji. Inaweza kuwa inaathiriwa na lugha yake ya mama ama mazingira. Tukiendelea na pijini. Pijini ni lugha ambayo huzunguka katika shughuli za kibiashara, kidini. Kwa mfano tumekongamana hapa mahali, tunafanya biashara pamoja. Tunakuwa mimi kuna lugha yangu na mwenzangu ana lugha yao. Kwa hivyo utakuwa na ile lugha moja ambayo lazima itokee ndio tuweze kuwasiliana. Ni lugha tu inaibuka tu ghafla. Kwa mfano kama hapa Kenya tunakuwa kuna lugha ya Kishindi inaibuka na wengi wetu tunaitumia. Kuna wale wanaitumia lugha ya Sheng kama lugha yao ya kwanza. Kwa mfano wale walioibuni ama wale walioianzilisha hii Sheng, labda wako na watoto wao, na watoto wao walipoinukia walipata kuwa lugha ya Sheng ndio lugha yao ya mama. Sasa wakaanza kushika lugha ya Sheng kama lugha yao ya kwanza. Sasa hiyo tunaita Krioli. Na lingua franca, sasa hii ni lugha inayotumiwa na watu walio na lugha tofauti kwa ajili ya mawasiliano. Kwa mfano mimi nataka kwenda nchi fulani, lazima nitumie lugha ambayo wale wenzangu wa nchi nyingine wataielewa. Kwa mfano kama sahihi, kama Kiswahili, lugha ya Kiswahili inajulikana na mataifa mengi. Kwa hivyo mimi nikienda taifa lingine, kwa mfano kama taifa la Tanzania, nitaweza kuongea lugha ya Kiswahili kwa sababu wao pia wanaelewa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tunapata kuwa naweza ongea lugha ambayo inaeleweka na mataifa mengi, na naye nitaweza kuwasiliana vizuri. Na katika sajili za isimu jamii tunakuwa
tunao sajili nyingi ambazo hatuwezi kuziandika zote, lakini tumetoa tu mifano kadhaa za sajili hizo. Lakini mtu anaweza kujiuliza sajili ni nini? Tunaweza kuwa sajili ni namna ya kuwasilisha mawazo kwa njia tofauti kulingana na mitaala, kama vile mtu anaweza akawa na nguo za kazi, zingine za karamu na zingine za kwenda kanisani. Kwa hiyo ni namna ya kuwasilisha mawazo kwa njia tofauti. Na sajili, kwa mfano tukiangalia kwa kutengelea sajili ya mahakamani, tunaona kuwa sajili ya mahakamani tunaelezea sifa za lugha inayotumiwa pale mahakamani. Tunaona kuwa lugha iko na sifa nyingi. Na miongoni mwa sifa za lugha katika pale mahakamani tutegemea na kile kifungu unachokisoma. Kwa mfano kama kifungu hiki kwa mujibu wa sheria kifungu nambari 3 sehemu ya A ya sheria za nchi, umepatikana na hatia ya kutatiza utulivu wa raia wapenda amani kwa kuwatusi na kutisha kuwapiga. Kiongozi wa mashtaka amethibitisha haya kwa kuwaleta mashahidi ambao wametoa ushahidi usiotetereka kuhusu vitendo vyako. Katika tukio hilo, koti hii imeonelea una hatia na imeamuru ufungwe jela kwa muda wa miaka 2 bila faini, ili iwe funzo kwako na kwa wenzako wenye tabia kama zako. Una majukumu mawili: kukata rufaa. Kwa hivyo katika kifungu hiki tunapata sifa kadhaa katika sajili ya mahakamani. Mwanzo, lazima utambue hii kifungu kinaelezea sajili ya wapi. Kulingana na kifungu nilichokisoma, tunaona kuwa kuna misamiati ya pale mahali. Kama misamiati, kama tuseme tumetumia neno jela, neno mashtaka, sheria, kila mahali kuna misamiati yake. Mahali shuleni kuna misamiati yake, hospitalini kuna misamiati yake, na vile vile mahakamani pia kuna misamiati yake. Katika hii kifungu nimekisoma, tunaona kuwa kuna msamiati maalum, kama kwa mfano jela, mashtaka, sheria, mashahidi na kadhalika, akiwemo pia jaji. Na hoja nyingine, sifa zingine unaweza elezea ni kuwa sentensi zinazotumiwa pale ni ndefu ndefu. Sentensi huwa ni ndefu ndefu. Sentensi ndefu. Katika kuelezea sifa huwa tunajikita katika lugha. Lugha iko na sifa gani katika mandhari? Kwa hivyo tunaona kuwa sentensi ndefu ndefu, jaji anaweza mpatia mshtakiwa ajielezee, atoe, anaweza mpatia shahidi ajielezee vipi matukio yalivyotendeka. Sifa nyingine tunaona kuwa ni lugha ya kuna kurejelea vifungu vya sheria. Kwa mfano jaji akitoa hukumu, anatoa kuwa jaji anarejelea sheria ili kuthibitisha ile hukumu yake. Asione kuwa mshtakiwa ameonewa, labda mtu akifungwa miaka 5 lazima arudie vile vifungu vya sheria vinavyomwelekeza yeye kutoa maamuzi. Sifa nyingine kuwa lugha rasmi hutumika. Lugha rasmi hutumika. Lugha rasmi hutumika. Lazima lugha itumike, inayotumika iwe rasmi, ndio yule mshtakiwa aelewe yale mashtaka yake, yale anavyoshtakiwa, na vile vile aweze kujitetea kutokana na ile mawasiliano. Lazima ile jaji anaelewa na yule mshtakiwa anaelewa na pia shahidi anaelewa. Kwa hivyo lugha lazima iwe rasmi ndio iweze kuwe na mawasiliano mzuri baina ya jaji, mshtakiwa na yule shahidi. Lazima lugha iwe rasmi. Sifa nyingine ni kuwa lugha iliyotumika ni ya mfululizo. Lugha ni ya mfululizo. Lugha ni ya mfululizo. Kwa nini tuseme lugha ni ya mfululizo? Katika kifungu tulichokisoma, tunaona kuwa hakimu anapotoa hukumu hakatizi. Hakuna mtu anayemkatiza jaji, hatutaki, labda hatutaki hiyo hukumu yako uliyoitoa, labda hakuna ule kumkatiza jaji pale anapotoa ile hukumu. Kwa hiyo tunakuwa lugha iliyotumika ni ya mfululizo. Anatoa hukumu kutoka mwanzo hadi amalize.
hakuna mtu anayeongea kati anapoanza kutoa hukumu na vile vile mhadi anapomaliza kutoa hukumu. Tunaweza kusema pia sifa nyingine kuwa lugha dalisi hutumika ni kweli, hasa pale mwendesha mashtaka kumhoji mshukiwa. Lazima kuwe na ule udadisi. Kuna lugha ya udadisi. Lazima yule mshtakiwa aulizwe, kwa nini ulifanya hivi? Aulizwe, ulikuwa wapi wakati fulani? Aulizwe, ulimfanyia nini yule mtu aliyeumia? Ama ulikuwa wapi wakati tendo hili lilipofanyika? Kwa hivyo tunaona kwa lugha inayotumika pale ni lugha ya udadisi. Sifa nyingine ya lugha ni kuwa matumizi ya lugha huwa ni ya heshima. Kwa mfano pale mheshimiwa akirejelea jaji ni cheo anachopewa yule aliyoko pale kwenye cheo cha juu. Kwa hivyo tunaona kuwa pale lugha ni ya heshima. Sifa nyingine tunaona kuwa pale lugha ya hakimu ni ya kuamuru. Anaamuru kulingana na sheria. Anasema kuwa yule mshtakiwa anafaa afungwe miaka miwili gerezani. Kwa hivyo tunaona kuwa lugha pale ni ya kuamuru. Kwa hivyo ile hukumu anayotoa ni ya mwisho. Hakuna mtu anaweza ingilia pale akasema siwezi kukubaliana na hukumu yako uliyotoa, ama hakuna ile kutofautiana baina yeye na ile sheria yake, na ile sheria inayomfanya aseme nje ya kifungu. Kwa hii misamiati, hii ni sajili ya pengine ya nyumbani, hii misamiati pengine ni ya shuleni. Tunaona pale kuna msamiati wa matumizi ya msamiati wa mwalimu, mwanafunzi, vitabu. Pia utaona kuwa hii sajili ni ya wapi? Ni ya shuleni. Kwa hivyo msamiati pia inaweza kukulinda kujua hii ni sajili ya wapi. Na vile vile kulingana na kile kifungu unapata pia kuna hoja ama kuna sifa nyingi pale utapata katika hizo sajili, zikiwemo sifa mbalimbali. Kwa mfano katika sajili ya barabarani tunaona kuwa kuna sifa tofauti. Tunaweza kusema kuwa kuna matumizi maalum kama vile ingia twende, yaani yule makanga anavyosema ama anavyoamuru wale wanataka kuabiri matatu, anaambia ile lugha maalum, twende, ingia, ni pesa ngapi. Na sifa nyingine huwa tunakuwa kuna lugha ya kuchanganya ndimi, kwa mfano driver. Kulingana na kile kifungu unachosoma utapata kuwa kuna pia sifa nyingine ya kuchanganya ndimi. Tuseme kuchanganya ndimi ni ile hali ya kutumia lugha ambayo si ya Kiswahili. Kwa mfano tumia lugha ya Kiingereza, kwa mfano driver, doctor, desk, table, any majina kama hayo. Unatumia lugha ambayo si ya Kiswahili. Unaingiza katika lugha ya Kiswahili katika ule mjadala. Hata katika biashara pia unakuwa mnunuzi anaweza kusema hii ni pesa ngapi? Anaweza kumwambia hii ni 20. Imetokana na lugha ya Kiingereza, lakini sasa ni kule kuchanganya ndimi na mambo kama hayo. Kwa hivyo labda nitoe kazi hapo mbele, tunaona kuwa kuna kifungu nimekuwekea baini hii ni sajili ya wapi, alafu ujipime uangalie hii ni sifa za kuna sifa gani imejitokeza katika iko kifungu nilichokupatia. Endelea kufuata channel yangu, naitwa Champions Omar.